Okay, mpenzi mtazamaji, leo ni siku nyingine. Nimeamua nikuletee update hii ambayo inatuonyesha kwamba dunia iko mwishoni na tuko katika kipindi ambacho ni kipindi cha kuomba sana, kudumu katika maombi na kumtaka Mungu, kujitakasa. Kama vile kitabu cha Ufunuo kinachosema, wa kujitakasa, ajitakase, atendaye maovu, azidi kutenda maovu. Ni kipindi cha mwisho kabisa. Sasa kuna baadhi ya indicators ambazo zinatuonyesha au alama zinazotuonyesha kwamba tumefika mwisho. Moja ya alama kubwa ambayo imetokea, ambayo wanatheolojia na wasomi wengi na wachimbuzi wengi wa mambo ya mwisho wanaizungumzia kwa saizi, na ni alama ambayo inatisha na kutishia ulimwengu kwa maisha yetu ya baadaye na namna gani ambako tunaelekea. Lakini kwa kanisa ni furaha, kwa maana ni alama mojawapo ya kutuonyesha kwamba tunakaribia katika kipindi cha unyakuo. Ni mto Frati kuanza kukauka. Kuna mto unaitwa Frati, tusome kitabu cha Mwanzo, tutauona huu mto umeanza kukauka, na kwenye Biblia umetabiriwa mara nyingi sana, na huu mto una mambo mengi katika Biblia. Tusome kitabu cha Ufunuo sura ya pili, tuanzie mstari wa 12 wa 11, jina la kwanza, okay, nianzie 10. Ukatoka mto katika Edeni kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Huo mto umetoka katika Edeni. Jina la kwanza ni Pishoni, na ndio unaozunguka nchi yote ya Vila, ambako kuna dhahabu safi, na dhahabu ya nchi ile ni njema, na huko kuna Bedola, kuna Vitoshoamu. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Edekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Kwa mto Frati huu ni moja kati ya vichwa vinne ambavyo vilitoka katika ule mto ambao ulikuwa unatoka katika Eden, ili kuimwagilia ile bustani ya Eden Mungu aliyoiumba. Na huu mto Frati, baada ya Adam, baada ya anguko Mungu alizuia Eden. Alizuia Eden, akamfukuza Adam katika Eden. Lakini hii mito bado ipo. Na kuna mito baadhi imekauka, lakini kuna mto mmoja ambao ulikuwa una vitu vingi ambavyo vitakuja kutokea mwishoni, ambao ndio mto Frati huu, ambao Mungu aliuweka na una unabii mwingi kuhusiana na mambo ya mwisho. Huu mto Frati kukauka kwake ni gumzo sana. Ni gumzo kwa sababu gani? Umetabiriwa katika kitabu cha Ufunuo. Tusome kitabu cha Ufunuo 6 mstari wa 12. Kitabu cha Ufunuo 6 mstari wa 12 umetabiriwa kwamba huu mto utakapokauka ni mambo gani yatatokea. Kuna mambo makubwa ambayo yatatokea pale mto utakapokuwa kauka. Sikiliza Biblia inavyosema. Nami nikaona alipofungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu juu ya nchi. Likawa je sila gunia. Okay. Ngoja niangalie vizuri, nadhani hapa. Okay, nilikosea. Nadhani ni Ufunuo 16 mstari wa 12. Tuangalie kitabu cha Ufunuo 16 mstari wa 12. Na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Biblia inatabiri kwamba mto huu unakaushwa baada ya malaika kumimina kitasa chake katika yale mapigo ya Mungu ya dhiki kuu. Mto huu unakauka. Baada ya kukauka, inatengenezwa njia kwa ajili ya wafalme wa mashariki. Wafalme wa mashariki ambao wao watakusanya majeshi yao kwa ajili ya kuenda kuipiga Israeli. Kumbuka kipindi hicho ndipo Israeli itakuwa imevunja mkataba na yule nabii wa uongo, na mpinga Kristo, kuwafuatana nao, kulingana na kwamba walisimamisha chukizo la uharibifu, au wanataka kusimamisha chukizo la uharibifu katika hekalu la Mungu. Kwa ule mkataba utakapovunjika, majeshi yote ya dunia yataigeuka Israeli kwa ajili ya kuifuta isiwepo tena duniani, kuiangamiza. Na moja kati ya njia ambazo majeshi yao yatatumia ni moja kati ya huu mto Frati. Huu mto Frati utakuwa umekauka, na itakuwa imeandaa njia kwa ajili ya majeshi hayo kupita kwenda kuiangamiza Israeli.
tena majeshi yao yatatoka mashariki. Sema wafalme wa mashariki. Wengi wanatabiri kuhusiana na China, wanazungumziana kuhusu China, Urusi. Na tunakumbuka kwamba katika wale watoto wa Nuhu, Shem na Ham na Yafesi, tunamuona Yafesi alibarikiwa sana, alizaa Asia yote na Ulaya. Sasa huu ugomvi utakuwa ni wa kindugu sana, yani kwa maana Shem na Yafesi vita itatokea. Wafalme wa mashariki ambako ndiko waliko Yafesi watakuwa wanaenda wakapigane na Shem. Na Shem ambaye ni uzao wa Ibrahim, ili walifute taifa la Israeli siwepo tena, kwa sababu yule mpinga Kristo atakuwa ameingia katika vita kutokana na Waisraeli watakataa asisimamishe chukizo la uharibifu au asisimamishe sanamu yake katika hekalu la Mungu mtakatifu. Kwa mto Frati kukauka ni gumzo sana. Ni gumzo sana kwa wachunguzi wa Biblia na ni indiketa kubwa ya kipindi cha mwisho. Japokuwa watu wa mazingira wanazungumzia masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa, sijui nini na nini, unajua wana science nao wana mambo yao. Lakini kibiblia ni indiketa kubwa ya kuonyesha kwamba nyakati za mwisho zimeshafika. Lakini pia unaweza kuwa unaangalia video nilivyoipanga, inaonyesha tunaona mto Frati ulipozungumziwa, umezungumziwa sana katika kitabu cha Isaya, nabii Yeremia amezungumzia kuhusiana na huu mto kwamba ni kipindi ambacho vita kuu itaanza. Lakini katika vilindi vya mto huu kuna malaika wale wanne ambao wamefungwa kwa ajili ya mapigo ya mwisho, ambao hawa malaika wataiua robo ya dunia ya watu wa kipindi hicho, katika kipindi cha dhiki kuu. Robo ya dunia watapigwa watu kwa mapigo makubwa ambayo yatatoka katika vinywa vya hao malaika au mapepo. Tunasema ni mapepo ambayo yamefungwa katika huu mto. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 19 nadhani unaweza kaona, kama 19 kama sio 18 nadhani unaweza kaona, kama sikosei, kama sio 19 basi ni 9. Kuna malaika wamefungwa kwa ajili ya adhabu ya kipindi cha dhiki kuu cha mwisho, ambapo kutakuwa kuna mapigo makubwa ambapo watu wengi watafariki. Lakini wako katika, wamefungwa katika huu mto Frati, katika vilindi au vyanzo vya huu mto Frati. Nakumbuka huu mto Frati umeanzia Uturuki, umepita Syria, umepita mpaka Iraq. Ukubwa wake ni kama maili 1740 ni urefu wake, na upana wake ina upana kama wa maili 1.7 kama sikosei, sijapata data vizuri, ila urefu wake ni maili 1740. Na huu mto Frati una mambo mengi ya kiroho na mambo mengi ya kimwili. Ni indiketa ya kutuonyesha kwamba ni wakati wa mwisho, ni wakati ambao tunahitaji kumuomba Mungu kwa kiwango cha juu sana, kwa sababu Yesu yu karibu. Yesu yu karibu kurudi, na mambo ndio hivyo yanatokea. Kumbuka hata bara la Afrika, wanasema kuna bahari mpya inatokea. Ukifuatilia saizi ukigoogle, utakuta bara la Afrika kuna mahali ambapo bara linapasuka, linagawanyika. Kuna bahari mpya inatokea. Afrika litakuwa bara tena, itakuwa kuna mabara mawili tofauti. Lakini pia wanasema huko Marekani kuna mji ambao unatitia kila kwa, yani kila kipindi unazidi kutitia kwenda chini. Mambo yanatokea kama hayo. Nadhani huo mji ni New York kama sikosei. Kuna mambo mengi. Baharini wanasema kwamba kuna mabarafu ambao yameanza kuyeyuka, kwa kuna visiwa vitapotea kulingana na maji kuzidi, kwa sababu mabarafu yale yanayeyuka, yale yalikuwa miamba yanayeyuka, maji yanakupwa na kujaa. Si nadhani utakuwa unaelewa. Maji yanazidi kujaa, kwa kuna visiwa vitapotea. Lakini huko angani pia kuna sayari imeshapotea, imeyuka, inaitwa Pluto. Si tulisoma Pluto, lakini saizi watoto wanasoma sayari 8. Pluto imeshayeyuka. Kuna mambo ambayo Mungu anayafanya. Na wanasema kabisa ule mlima ambao, mlima wa Mizeituni ambao atashuka Yesu, umeshaanza kupasuka chini. Wanasema kuna dalili za kupasuka chini, wana archaeologist. Yaani mambo mengi Mungu ameshaanza kuyafanya, mengi ambayo yametabiriwa yameanza kutimia. Ni kipindi hiki ndugu yangu, ni wakati wako wa kuokoka. Yaani nyakati ni hizi, wakati wowote kanisa linaweza kunyakuliwa, wakati wowote. Yaani wakati wowote, katika kipindi ambacho mambo yalikuwa na uhubiri, wachungaji wa zamani, watu wa zamani walikuwa na uhubiri, saizi yanatukia.
Yani mpaka unatamani wayaone mambo yanatokea. Yani yanatokea kwa kiwango cha juu. Ndani ya miaka mitatu minne mambo yametimia mengi ya kinabii. Mungu ni wakati wake wa kuja kulichukua kanisa lake. Ndugu yangu. Ndugu yangu, haya mambo yanaonekana ni ya kisiasa, ni ya kawaida, ni ya kihistoria, lakini kwa mtu mwenye elimu ya Mungu, kiangalia kwa jicho la Mungu, ni unabii na ni wakati wa mwisho na ni nyakati za hatari sana. Ni wakati wa wewe Mkristo kumwomba Mungu kwa bidii. Ni wakati wa wewe mchungaji, wewe mtumishi wa Mungu, wewe kujiweka vizuri na Mungu. Kitu cha muhimu ni ujiweke vizuri na Mungu, roho yako iwe salama. Kwa sababu wakati wowote lolote laweza kutokea, muda wowote lolote laweza kutokea. Mungu yu karibu, Yesu yuko mlangoni, anabisha. Yani hiki ni kipindi cha mwisho kupita wakati wowote. Microchip za kuwapiga watu zimeshaandaliwa. Zimeshaandaliwa kabisa microchip, na dini moja tayari imeshakuja. Na Waisraeli wanachosubiria, wameshapiga marufuku Waisraeli kumhubiri Yesu katika nchi yao. Wanasema wanamtaka Masihi Dajjal, ambaye huyo ndo mpinga Kristo, ambaye wao wanaamini kwa huyo yoyote ambaye atasimamisha vita pale Mashariki ya Kati, huyo wao wanaamini kwao ni Masihi, kwa sababu huyu mpinga Kristo ata yani ndio atakayemkubali, kwa sababu yeye ndo atavisimamisha vile vita Mashariki ya Kati pale, lakini pia atawasaidia Waisraeli Wayahudi kujenga lile hekalu. Watampa nafasi ya umasihi, lakini baada ya miaka mitatu na nusu ya kwanza wataingia naye mkataba. Miaka mitatu na nusu ya mwisho watakuja kugundua sie. Hicho ndio kinachotokea. Na saizi Wayahudi wanamsubiria masihi wao ambaye atakuja, atavikomesha vile vita na awape ruhusa wajenge hekalu lao ili waendelee kuabudu, waendeshe ibada zao. Kipindi ni cha mwisho, nyakati ni za mwisho. Na huyo Masihi Dajjal ndo anaonekana hivyo, kwa sababu huu mto Frati unapokauka, manake unaandaa mazingira ya dini ile ya uongo kuja. Ile dini ya uongo kisha kuja, basi ni wakati ambao mpinga Kristo anainuka, na kipindi cha dhiki kuu kinakuja. Na kipindi hicho, kumbuka mtumishi wa Mungu, kanisa halitakuwepo. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie utubu. Wakati ndo huu, wakati uliokubalika ni sasa. Mungu akubariki kwa hayo mambo machache. Ni katika jina la Yesu. Amen. Fuatilia video na jinsi video inavyoonyesha hapo. Fuatilia na mistari iliyoandikwa pia. Unaweza kukuta mistari ya Yeremia na mistari mingine mingi ambayo imezungumzia bali juu ya huu mto Frati. Kwa mtumishi wa Mungu, nyakati hizi ni za hatari, nyakati ni za mwisho. Mungu anakuhitaji. Anahitaji roho yako, anahitaji maisha yako. Kubali leo Yesu. Uganga usaidii, uchawi usaidii, ujanja wowote na elimu yoyote ikusaidii. Ni Yesu pekee ambaye atakuokoa. Na ni kipindi ambacho Yesu anakuja kubagua watu wake. Parapanda ile watasikia watu waliookoka tu, wasiookoka watasikia parapanda.